La nouvelle hymne nationale. Beramu isipepeza biladil kombozi pia edaula ibenuha tasibabu ya idi nivo ya tsanga ya unukomoria. Bali ha ngamso na hama kutita ya ria ujibu masuala ya hatu ya leo nangisame ehele mnewana umu tsumata amenu kanyo ura miezi mungu bana umu tsumba wenda munu yewe d'accord sura miezi mungu haku uyura hanawe eshu uliza o hindi eshu mto wao matozi sinabundu mwao eshu mwana ya sinamasukulia ziru miezi mungu ya riri hayo alihaji kujuhu zisi wa mawitu wa kiasu ngarjo ufapi ya kadina mna inu etinu ifu enye etinu ketina walezi ngarjo uwe mahkama ya miezi mungu yuka kiri ya voka yuka kiri mra rengenote ya heni mnu ujo jidafi wae tuwa minika uwandu walona ihishi mea kifundi kwa wadu jibali amali ya mnafundi alihaji ya jibali yao hana mna hindi alihaji nga uhamandu wakati wa mtume baamvi ya wandu waka uamini ze aya iza wajibia uwe renga werumia we kufuru baamvi za aya izito wajibia ina lillahi wa ina ilahi rajiun ya wange bidio hene mdo fana mavudu wa mana ramwene suwa lalini wa julwa shawiri no wali mwajau na ratisi wali mulazime rumi izora soma zifayi wandu shamti sharti rumizo rasoma zizingamanye wantu. Ha, riwono nga mbwereka mswahafu ya tiitavura bangi. Harmenti inu, kujahewa zamba, mswahafu na mswahafu mnezi mungu. Sharutu, ya za mkwansi unu sharutu hindi. Riwaso nisho wakomori wa Islamu, namna ikawo karnado furana no mana. Imamu alihaji wa kujua mba raisi, ya wakane zono gozi nuti haki wana raisi, milioni kumena shenda ulibu wa ozo, na mwangabu wa ondika ya ozo, wala lao bonti. Eze nungwa zinuwa kujuzamba. Samahani. We mnafiki. We fundo. Wenda wada arvi waka fubo. Alihaji. Tuamaya hindi ni unikawa le taifa la Komor. Amo mbo mnyezi mungu. Siwa hatu wa hazi unu. Jena maruna ya juka ya mema. Banga mwana oba anuwe tiesa ya waswiri. Wanu kweli nyika mwono haya. Ya wange bidiyo, emarangia watualie hata? Naritualie hata omiso, ratihekati barimileshe daula, niwami yuka inde heli rajuhanza rikayo harumanti. Eze nungombi mzifanya harumanti imu. Bangu ya mafunza nungu mzifanya harumanti imu. Yote kidini. Kana ujo mdeorengo usila muunu, mautafsiri mbidi, mwehati mbidi. Justema alihaji. Watutungwa viole wawo haku haku, njaporo ishaza nungu zinu wazamba, limadha? Yewo kwa tutonga unamnambi enfi ya visi wa ya tula hapa masahani njemu ya tufi ni wa ama nzumula umuza dubabu sabu hunu nga po indusha mbo emergency juzi nga po mwanamsha ya zilu atijo mahakama ya heli ya vaya basi haka urongo wango ke shari nisho nisho na huu shari ya shazi ya ukamru ati njiwa mahakama ikaha vanai mwanda ila hata yeka jurungo shukumu relezandro ye shari ya iyo ngiyo na huu kuranzo laba ye shari ya iyo manamisha tive siri, ema utoka depite yavo, ngojuwa ukana, yu aya Qur'ani, kujaporo zamba, ya ukana mrufanazina mwanamme na mrufanazina mwanamshe, lazima watu luar mangame wafulu wabwe hata ingama yo ijaye, ukadepite, hata wali wanzuna kujaporo ifanya. Me hata, justema dobo behidi, ema nwakadepite watu vota talu wanzima hindi. Ura mungu, ura mnyezi mungu rahana, ye. Tuosale giri loka sura mnyezi mungu rahana, we, ema ujua ubahi. Hata luwa utofana uifazwe mafundi hama ndao kutaporo zifanya. Ema hana utuha mazembi zijiriyo harimu ya daula hindi. Hata mruto joa ujura wa lema o yewati. Inna lillahi. Hata, ujistema. Sabu ba nuzunu kwa lihusomo. Lihusomo naam. Gamzabongo ka weti fundi. Nena mruto kaba wa fundi wa mandrabu. Munga nitu wawo. Haka nituwa mendika ujo ka fundi. Uamrisheza kwa nileza ani. Ujo wafili hiyo nongo za siri. Na munga weze nza mdradi, nza nzi rahani iso. Haa, ima namba eti fundindi. Okalewe inu, mnamwana wa mahamitsa nufaina, nyendi ya uluwa ya afya violewa, kujaporo hewa zamba. Haa, za sudanle tranquili. Angamziro, bobo tso daliluya tihi.
ma tafadhali mahozo anansi bako zamano zitona misoni.